Habari yako? Nzuri sana. Sheria inasema nini? Sheria. Kama unajui sheria tunaandamana na wewe mpaka ndani. Sheria inasema nini? Eh? Mimi sijui sheria. Unajui sheria inasema nini? Yeah. Sasa tunaona unajua? Kwa nini umevaa hii koti? Kwa nini unajua? Alafu kwa nini umebeba unga? Eh? Mimi unga nimebeba juu ya njia. Unajua kuna unga? Hebu achilia. Unajua kuna unga? Hakuna unga kwangu sababu kuliko nikuwekea makosa hoja niende na hii unga. Unasikia? Haja niende unga kuliko nikuwekea makosa. Unasikia? Sasa kwa nini unaenda na unga yangu? Jana. Jana na unga nitakula nini? Niwekee makosa. Toka enda. Kama unataka makosa enda. Sawa. Tuonane. Unaniambia kitu gani?